Kubugia Pombe Haramu katika eneo la Mwea, Kaunti ya Kirinyaga, imefikia watu 13 baada ya watu 7 zaidi kufariki leo. Mkasa huo aidha umewawacha watu 4 wakiwa wamepofuka. Kufuatia vifo hivyo, wakazi wa eneo hilo wameteketeza baa la mhusika kwa ghadhabu katika kisa cha kulipiza kisasi. Shamila Barasa anaarifu zaidi. Zaidi wameripotiwa kufariki baada ya Kubugia Pombe Haramu, Kaunti ya Kirinyaga, eneo la Mwea. Idadi hiyo kufikia sasa imeongezeka hadi 10, huku 5 wakipofuka. Kuna mburadhangu yako hapa na amekunywa na haoni, macho imepotea. Sasa tunauliza hii pombe itatufikisha wapi na haoni, na wengine wamekufa. Hata marura ilikuisa, hata papa ikuisa, kangai pombe ikuise. Sindio tunasema ikuise, pombe ikuise kabisa, na sindio pale inawekwa. Muangalia tena pale inaweka itolewa na matiramu. Kufuatia vifo vya wapendo wao, wakazi wenye ghadhabu mapema hii leo wameteketeza baa la mshukiwa lililoko katika eneo la Mwea, huku mali ya maelfu ikiharibiwa. Polisi walipofika kwenye mkasa huo walipata tayari mali yote imeteketea. Wakazi hao wakidai kuwa wanalipiza kisasi kwa sababu ya vifo vya wapendo wao. Tukaamua kuchoma, kuchukua sheria mkononi juu sasa watu wamechoka, watu wanakufa, tutaendelea kufa mpaka lini? Watoto wetu wataendelea kufa mpaka lini juu ya hii pombe? Na iko na tuko na huzuni sana, kwa maana tumeaga watu wengi sana kwa hii ya pombe hapa, kwa huyu mtu anaitwa California. Sijui ni namna gani ile pombe anafika, inaonekana kama ni pombe halali. Watu wengi sana, na wengine wakakosa maso na kwa hospitali. Sasa hata tujui kama serikali tutusaidia kwa maana ya masisi. Wakazi hao waliendelea kudokeza kuwa walichukua sheria mkononi baada ya mamlaka kushindwa kumkamata mshukiwa ambaye amekuwa akiwauzia wakazi pombe haramu usiku na mchana, wakiongeza kuwa imekuwa ni mazoea ya mshukiwa, kwani amekuwa akishikwa na kuachiliwa na polisi. Hakuna hatua huwa inachukuliwa, si ni pombe tu, hakuna hatua. Watu wakilalamika anakuja anashikwa, anapelekwa, anarudi tena, anakuja kulingia watu hapa. Sasa watu wamekasirika, wamechoma kila kitu, maafa imetokea na hatutaki tena. Sasa tunataka serikali itusaidie kupigana na hii pombe haramu. Hata tunashindwa ni inafungwa, ilifungwa wapi hii pombe? Juu hapa inakunywa kila siku, kila asubuhi, asubuhi saa 12 ni walevi. Sasa ndio hii mafaa imetokea. Kamila Baraza, Look Up TV. Mtazamaji,